Mtindo uliopo duniani dhidi ya hukumu ya kifo unaendelea, na nchi 121 wamekomesha hukumu ya kifo. Lakini nchi 30 bado zinahimiza hukumu ya kifo. Zaidi ya hayo, kuna nchi 43 ambazo zina hukumu ya kifo kama sheria ilhali hawatekelezi hukumu hiyo. Nchi ambazo hazijatekeleza adhabu ya kifo angalau miaka 10 zinaainishwa abolitionist de facto na shirika la Umoja wa Mataifa. Nchi ya Kenya iko katika kikundi hiki kwa sababu ina miaka zaidi ya 35 tangu itekeleze hukumu ya kifo. Lakini Kenya bado inaendelea kuhukumu watu kifo kwa makosa ya mauaji, jaribio la mauaji, wizi wa mabavu na jaribio la wizi. Leo hii kuna watu zaidi ya 600 waliohukumiwa kifo nchini Kenya. Ila ni kina hawa ni nani? Ni kweli kuwa wao ndio wabaya zaidi ya wabaya na wamepitia yepi katika safari yao kwenye mfumo wa haki ya jinai? Nchi Kenya, watu wengi kwenye kifungo cha kifo ni wanaume. Wengi wao ni wahalifu wa mara ya kwanza. Wengi wao pia hawajapata elimu rasmi na ndio maana wamehangaika kupata ajira ya uhakika. Wengi wamehangaika na deni na jukumu la kifedha la kutunza familia na watoto, kwa sababu wanapata mapato chini ya mshahara wa kuishi wa Kenya. Wakikabiliana na shindikizo kama hilo, haishangazi kuwa wengi wao walikuwa na afya mbaya ya kiakili kabla ya kufungwa kwao. Baada ya kufungwa, wafungwa wengi wa hukumu ya kifo hunyimwa haki zao za kisheria. Karibu nusu ya wafungwa wa hukumu ya kifo walinyimwa haki ya kukaa kimya ama kukuwa na wakili wakati wa mahojiano yao, na nusu wao walihisi kulazimishwa kukiri. Baadhi yao wamepitia majaribio ya rushwa au kuteseka kisaikolojia na unyanyasaji wa kimwili kutoka utekelezaji wa sheria. Wengi wamekatazwa kuwa na uwakilishi wa kisheria wakati wa kesi au rufaa. Wale waliopata msaada wa kisheria hawajaridhika na uwakilishi wao. Hii ilisababisha wengi waliohukumiwa kifo kutoelewa yale yaliyotendeka wakati wa kesi yao. Huku wengi wakikabiliwa na ugumu wa kifedha, si la kushangaza kuwa wengi waliofanya kosa la wizi walifanya hivyo ili kupata faida ya kifedha. Wafungwa wachache walikuwa watulivu au katika hali ya akili yenye mantiki walipotenda uhalifu. Kuwa katika kifungu cha kifo kinasababisha madhara makubwa kwa mtu. Wengi wao wametengwa na wamepoteza mawasiliano na marafiki na familia. Wafungwa waliohukumiwa kifo wanakabiliwa na ukosefu wa ujamaa, msisimko wa kiakili na wanapata huduma ndogo ya matibabu na chakula chenye lishe. Hofu ya kuadhibiwa kifo mara nyingi husababisha majeraha makubwa, huathiri sio afya ya mwili tu bali pia afya ya kisaikolojia. Hii inaitwa death row syndrome, na kadiri mtu anavyosubiri kuadhibiwa kifo ndivyo madhara yanavyokuwa pakubwa kwao. Hukumu ya kifo ni adhabu ya kikatili na isiyo na utu, na mara nyingi huwabagua watu maskini zaidi na wasiojiweza katika jamii. Duniani kote, wengi wanaohukumiwa kifo hawana rasilimali ya kupata uwakilishi wa kutosha wa sheria. Wengi hawana maarifa kuhusu haki zao. Mambo haya mawili yanazidisha uwezekano wa wafungwa kupewa hukumu ya kifo na uwezekano wa kupewa hukumu isiyo stahili. Soma ripoti yetu Living with a Death Sentence in Kenya, Prisoners' Experience of Crime, Punishment and Death Row, and find out more about the Death Penalty Project's work at deathpenaltyproject.org.